Ni mwanamuziki ambaye amekuwa kipenzi cha watu, haswa alikotoka mtaani Mathare. Tunamzungumzia kuhusu mwanamuziki Bahati. Lakini hivi sasa ni kama wale watu ambao walikuwa wanampigia upatu ili aweze kushinda kiti cha ubunge eneo la Mathare, hivi sasa wamemgeuka na sasa wamekuwa mahasidi. Na ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram utapata kuna video fulani ambayo inaendelea kuenea, video ambayo inaonyesha mwanamuziki huyu akifurushwa kwenye mkutano wa Azimio eneo bunge la Mathare. Kumbuka kwamba ili janga latokea tu wiki baada ya mwanamuziki huyu kunyimwa fursa ya kuwania kiti cha ubunge cha Mathare kupitia chama cha Jubilee, chama ambacho kiko chini ya muungano wa Azimio. Hebu tazama video hii ambayo imekuwa kienea kwenye mtandao wa kijamii ya mwanamuziki ziki huyu akifurushwa kwenye mkutano wa Azimio pale Mathare. Mama hapa. Mama, sisi tunataka kutuhakikishia. Mama ni also in Azimio. I am in May. I am in Sibian May. I have told you in the medical. Na hii ni video ambayo imezua mjadala mkubwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, huku mashabiki wake wakimsihi mwanamuziki huyu awachane na siasa kabisa na arejee kuimba nyimbo zake kama kawaida. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita chama cha mwanamuziki huyu cha Jubilee kiliweza kumkana na kudai kwamba hawatakuwa kimpatia support. Support yao watampatia yule mbunge wa hivi sasa anayejulikana kama Anthony Oluoch ambaye anawania kiti hichi kwa mara nyingine. Hivi sasa mwanamuziki Bahati amebaki ana pa kuenda. Kumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita Bahati aliweza kujitokeza na kudai kwamba amekuwa akizungumza na Kalonzo Musyoka ambaye pia ni mkubwa wa chama cha Wiper ambacho ni chama kiko chini ya Azimio, na Bahati amekuwa akidai kwamba Kalonzo Musyoka amemwahidi kwamba atampatia fursa ya kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Mathare akitumia chama cha Wiper. Lakini hiyo itakuwa ni kama ni vigumu sana kwa mwanamuziki huyu kushinda ama kuwania kiti hichi akitumia chama cha Wiper, kwa sababu tayari ule muda wa kutoka chama fulani na kuingia kwa chama kingine huo muda ushaisha. Kwa hivyo mwanamuziki huyu itakuwa ni vigumu sana kwake. Hivi sasa sisi kama Plug TV tunangoja tu tuone what's gonna happen next. Je, do you think Bahati ataachana na siasa kabisa ama unamwambiaje kuhusu mambo ya siasa? Unaweza tuache maoni yako kwenye comment section hapo mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.